gavana wa kaunti ya Busia, Daktari Otuoma. Karibu. Aya, hamjambo, tusalimiane kwa hewa. Asanteni sana watu wa Teso North hapa. Mumefurahi kuona baba. Mimi pia nataka kuwashukuru sana. Kwa sababu leo ni siku ngumu, lakini naona mmekuja kwa wingi. Na leo ni siku ya baba. Sini ukweli? Mimi nitasema kitu moja tu. Ya kwanza nataka kuendelea kutoa shukrani kwenyu sana. Hapa Teso North mulipigia mimi kura kwa wingi sana. Lakini mingi sana mulipea baba, si ndio? Baba ndio mulipea mingi, lakini pia mimi mulinipigia mingi sana. Na ile maneno yote mumezungumuza, nataka kuambia mwaka hii tumesikia. Mumezungumuza mambo mingi, tumekuwa na delegates kule, na mimi nataka kuhakikishia kwamba ile maneno mumezungumuza na ile kura mulipiga haiwezi kuenda bure. Tukisimama hapa mambo ya madawa tunatatua, isiwapatie shida. Kwa sababu ngoja niwaeleze, tayari county government ya Busia tumepeana pesa katika kila ward, pesa ya madawa. Hakuna sasa ati mtu ananunua madawa Busia, madawa itakuwa kwa ward. Hiyo ndio mimi nabadilisha. Tumeshikana? Tumeelewana? Kwa hivyo hiyo tunabadilisha. Kwa hivyo kidogo tu tafadhali. Unajua hii maneno tunaielewa. Ile nataka kusema, kwa sababu unajua, ngoja niwaeleze. Hata Odera si mtoto wenu? Hata Odera ni mtoto wenu? Hata Odera ni mtoto wenu? Na si yeye ndiye amesimamia hospitali? Hiyo mimi ndio nawaeleza tutafanya. Kwa leo kidogo tu tafadhali. Kwa leo nataka kuwaeleza kwamba tuko mambo ya ODM. Tafadhali leo tumekuja kujisajili, tusaidiane mbele ya baba tuweze kujisajili. Na mimi nawaomba kwamba hii maneno ingine yote mnazungumuza atakuja kufanya. Kwa hayo machache, wacha ni muite baba, wacha ni muite mheshimiwa Paranya aweze kukaribisha baba. Haya, makofi kwa mheshimiwa Paranya akuje. Haya, asanteni sana.